usituambie mambo ya kotini because you are controlling even the court. Now, you use all the powers you want with the government. Hata mchukue chama na nguvu. Hata mfanye nini, lakini do you have the people? You are crippled. Kama hamuna intelligence ya kuambia the people are against this government, they are not interested. Watu saa hii kuambia saa hii tuende hata chama naitwa Bilika, watu wote wataenda huko. They are fed up. Na hiyo chama msisitudie si ati tupote. Hakuna, nyinyi ndio mtaenda. Hata nasikia wengine anasema ati president anaenda kunywa chai na watu wa Jubilee wa bunge 56. Mnaanika president kwa aibu kwa nini? Kama sisi wenyewe tu kupost peke yake tuko wajumbe 148 na wengine hawakuandika hiyo. That is showing that he doesn't have people in the Jubilee. And I want to announce today, hiyo chai wanaenda kunywa State House at an MP 56. We are also going after that kwa DP kukunywa chai kama hiyo wamekunywa, and we shall be over 180 or 190, and that we are going to do that. Walete na sisi tunalete, wamwage na sisi tunamwaga. President alisema hakuna mambo ya chai. Wakati mwingine, wakati kulikuwa hakuna corona, mambo ya chai, mambo ya gazeti yakakasirika sana, kila mtu ajinunulie gazeti yake. Today tunasikia sijui karibu bilioni sijui ngapi ya chai, sijui ya nini, askari wako barabara, no allowance, tunaona hesabu ya allowance. These are the things. Na tukiuliza kwa wana Kenya, this country has democracy. Hatuwezi kubali kurudi pahali hatukukua. The opposition ndio wako na hiyo kazi sasa, PAC. They cannot lead in PAC because wako kwa bahasha. Wana Kenya tuvumilie. Let's keep peace na tuvumilie. The time of Kenyans is going to come. Inakujaga siku moja ya kuamua ni nani wanataka. Na hatutaletoa mtu, si ndio tutasema tunaenda wapi. God bless Kenya. Tukae pamoja. This is the opportunity. Lakini usione ni opportunity kwa sababu wewe peke yako ndio unaongea. Unatumia sasa askari, and I ask you the swali ya askari. When people are locked inside kama hapa Nakuru, everybody is shut down, locked in the houses. Ni nani wanaiba usiku? Nani askari yako wako nje? Who is stealing? Uende White House, there's a problem. Watu wamepigwa usiku na kuvunjwa huko. Uende milimani, it's the same problem. How can you convince Kenyans when umesema wafungiwe, askari yako ndio wako nje na wizi inaendelea? No explanation. Are you secure? I agree with Orengo. There's something Orengo said. I don't agree with him many things, but I agreed with him one thing is accident yake. Unapewa warning na Mungu, you are not seeing it. Sasa umeingia, umeanza kukoroga sana, nimeona kwa gazeti tena, unazungumza mambo ya chama. Who are you? You had your own party. Your own party. Haikuchagua wewe na haikuchagua hata Kanto by that time. One, you failed. We know your failures. And now unatukatiza tutazungumza mambo mengi. Hakuna pahali umesimamia ikasucceed. Even your own house. Your own house. Kama unanyang'anywa bibi yako na driver, wewe, you cannot manage your house. Then where can you manage? You cannot manage. Na baada ya hiyo, huyo driver baka leo hatujapata the answer where he went. We have records of many things. Sasa umekuja umeanza kufanya siasa ya ukabila. Tunajua unaelekea pahali unakaaga Nyanza, unatafuta siasa ya Nyanza, unaanza kuharibu chama yetu. There is a procedure in the party. Wewe unazungumza mambo mengine, hujatuita NEC tuzungumuze. Hatujafanya uchaguzi mpaka grassroots. Yaani chama hii ni yenyu wachache ya kuangaisha wana Kenya na followers. Alikuwa na msimamo yetu ya kusema it's not true. Alikuwa akizindua miradi na akiroji miradi, which is very true. Lakini sasa tunashangaa mrengo mwingine ambaye uko saa hii ambayo unaongozwa na rais, wakati watu ni wagonjwa na wakati tuko na corona ile imegusa dunia yote, imegusa nchi yetu, imeleta economy yetu chini. Wanjiko hana chakula,
hana dawa. Pesa tunasikia bilioni 40 kwa siku 4, kwa siku 40. That is a billion per day. Maswali hao ikiulizwa ni hasira. Ndio ningependa kuambia Mutahi Kagwe, umefanya kazi nzuri sana Mutahi Kagwe. But I will request you, wewe sio mwizi na hujaiba. Hakuna mtu anasema unaiba. Lakini don't be annoyed when Kenyans, wakati social media inauliza maswali. It is their right. It's not about you. It's not about the president. It's not about me. It's about the Kenyans. Wakiuliza maswali kwa social media, tumewasomesha hawa watoto. Tumeeducate watu kuuliza maswali kwa sababu hawezi kufikiwa kuambia ukweli. Don't be annoyed. Just respond slowly and let the Kenyans understand. And that's the same thing I would appeal to the president. Hii mambo ikiguzwa wanakuja na hasira mingi sana. Hasira ni ya nini, president? Nobody have said you are stealing. But people are saying the system ile yuko naye, kuna watu ambao hawafanyi mzuri. For example, you have come out where President Uhuru Muigai Kenyatta, na ukasema unaomba msamaha kwa polisi ile vitendo wamefanya. That is the right direction. Sasa si kusema polisi peke yake, hata watu wengine wakuu wamefanya vibaya, jua you are going to carry the responsibility. It's not about you. But the bus you are driving, as a driver, nyuma yako iko pickpocket, iko brokers, na hii yako kwanza ile mezidi kabisa ni brokers. Siasa saa hii kuko na hiyo shida ya corona, mambo yote. Ndio vita ya chama inaendelea. Inakuja vita kutoa watu wengine kuwa directors, mweka wengine. Is this the right time to do that? Is that not politics? Wakati sisi tumenyamaza yote, sasa politics ya chama na tuju, hiyo ndio siasa inaendelea mbele. We went there, hakuna watu walikuwa wamepitishwa. We have the letters, we got the letters.